lolote jambo. Tarehe 13 jambo anakabidhiwa chozi rasmi. Ataenda kulipwa chozi ili rije. Kadada unalana. Kaweza. Wewe mwenyewe Kaweza. Tuchivi. Chozi anamiliki V8 nyie. Maneno mengi leo nimekodisha mbunge sijui analipa milioni 10 kwa mwezi. Jamani gari ilikuwa bodi ilikuwa imefunikwa hiyo. Makela tutaki bwana uongo atupendi bwana. Mjini unapokelewa na unasindikizwa kama hivi. Mjini unapokelewa na watu wakikota kuondoka kama hivyo wanakusindikiza. Mjini uongo atupendi. Akachoka. Hii ndo mbande bwana. Jamani. Kifaa tiba kimebaki. Inaitwa V8 AGT 281 T. Ya bondi. Watu kwa mbande bwana. Hapa ndo mbande. Sasa leo ndo mmenielewa Mariamu Uswazi naongeaga nini. Mimi nawaambia kila siku watoto wa mjini mna roho mbaya, mna husda, mtauana wenyewe kwa wenyewe. Sasa unaona kinachoendelea kwa DJ Mtasha, ile sio shughuli, ile ni roho mbaya. Na sasa mkae mkijua watu hawana shida ya Chioma, walikuwa na shida na ile gari. Hamwezi kuongea vitu kama hivyo mtu unaojua maisha. Alikwama Lugumi bilionea alikwama Lugumi jamani. Afu nyinyi sio watoto wa mjini, nyinyi mna roho mbaya. Nyinyi watoto wa mjini nyinyi. Watoto wa mjini nyinyi. Director Joani tunamweka wapi? Watoto wa mjini mna biashara gani? Watoto wa mjini mna nini? Wewe mtoto wa mjini? Somo yangu yule pale Juanitha anauza mabatiki sasa hivi anaposti tu sold out. Wale ndio watoto wa mjini. Nyinyi sio watoto wa mjini. Nyinyi mna roho mbaya. Nyinyi wa shamba V8 ya shoga yenu ilikuwa inawauma. Shoga gani? Mmeaona sasa? Nikiwaambiaga mimi ishini na akili zenu timamu wamnielewi. Chioma leo anazalilika. Alikuwa mpiga kinanda kwa Bona, wakamzalilisha Bona, leo zamu yake. Umewaona? Chioma umewaona? Najua simu una sijui unaye sijui nini na nini, lakini watu watakufikishia. Hao ndio binadamu. Mlokuwa mnagongeana hodi kwenda kwa waganga kuloga watu. Leo wanakuzalilisha wewe bwana. Leo bwana mimi niko live nilikuwa nataka lale silali. Hao ndio watoto wa mjini sasa. Na nyinyi ambao mpo mapembeni mnatamani maisha ya mjini, hao ndio watoto wa mjini sasa. Wanaojiita watoto wa mjini. Tuwekee Director Joani pale. Ana duka la vipodozi, kajenga kwake Mbezi, kanyoosha. Mwanamke atataliki ana ngozi chika huko. Mariamu Mswahili, mimi Mswahili. Watoto wa mjini Director Joani, mimi nauza ubui. Director Joani ana duka pale chini pale, ule mtaa mzuri unaitwaje pale chini? Director Joani ana duka. Niambie lini wakina Mboni Masimba, nyinyi ndio watoto wa mjini. Kwa nini mnawaachia hawa takataka tu wanatuharibia majina huko? Nyinyi sasa ndio watoto wa mjini. Niambieni Mboni Masimba atasutana na mtu lini? Wameshuka lini? Wale sasa ndio watoto wa mjini. Acheni kelele bwana wewe. Nyinyi mna husda, tuna maisha watu bwana, nyinyi mna roho mbaya. Na bado mamake mtagombana wote. Wote mtagombana kwa sababu ndio hulka yenu na tabia yenu. Mnachekea shida ya mtu unaifanyia shughuli. Uona nini hapo cha kukionyesha? Onyesha cha kwako. Una nini? Chioma, Mungu anakuonyesha. Na sio tu Chioma. Na wengine mnaotamani maisha ya watu mjifunze. Au mnawaita maBFF wenu, watu wa karibu, wana roho mbaya. Mtu pekee anataka ufanikiwe wewe ni watoto wako, mama yako na mwenzio pia 10 kwa mmoja. Ajita watoto wa mjini, eti tulikuleta mjini tunakutoa mjini. Hao wote wanapiga kelele, hawana hata nyumba za ulisi mjini. Watoto wa mjini mnawajua nyinyi. Mna roho mbaya bwana nyinyi wanawake, mna roho mbaya bwana. Mna roho mbaya bwana. Hata kama mtu unagombana na mtu, huyo mtu hana mema. Mbona yenu hamyasemi? Mna matatizo yenu kibao. Mnajifariji kwa matatizo ya watu. Mna roho mbaya. Sasa kama kuna mtu unaona shida zao unazijua, niletee mimi leo na posti kwenye account yangu Uswazi Food. Mna roho mbaya bwana, mna husda kali bwana. Mna husda kali bwana, kuweka bondi mtu sio wa kwanza wala wa mwisho.
Hata mtu kufulia kuuza gari sio wa kwanza wala mwisho. Acheni roho mbaya, acheni maisha ya kimaskini. Nyi maskini, mna roho mbaya sana nyinyi watoto nyinyi. Na bado kama wewe mwingine ndio ulitakiwa utafute msala uswali muombe Mwenyezi Mungu. Walikusogelea, wamekusudia, wamemaliza maisha yako, bado uweke msala usali muombe Mwenyezi Mungu, unafuata mkumbo. Na bado kama husda yako iliondoka, na hiyo wanaokutangazia itaondoka. Na bado mna roho mbaya sana nyinyi. Mna roho mbaya sana, alafu mjini hamna bwana wewe. Watoto wa mjini walikuwa shangazi zetu akina Nyaso, wamezaliwa babalani na baba zao wanaendesha magari, watu wanapelekwa show. Nyi watoto wa mjini mkinunuliwa magari hela mnaongezea. Nyi watoto wa mjini, watoto wa mjini wapo hawana heka, wana ngozi moja. Mamake nyi watoto wa mjini, nyi wa shamba bwana, nyi mna roho mbaya bwana. Mna roho mbaya nyinyi, wana roho mbaya umamsi wenu, wana roho mbaya DJ wenu, wana roho mbaya, na kinachowauma ni husda ya watu. Chioma leo kufanywa shughuli. Eti mji upi kwanza? Wewe unaosema una mji upi? Umezaliwa Mwananyamala? Umezaliwa Magomeni? Umezaliwa Ilala? Umezaliwa wapi? Wapi mji upi? Una nyumba ya ulisi wapi? Wapi wewe una nyumba ya ulisi? Hatutaki nyumba za ulisi za kuendea kibada huko sijui wapi. Una nyumba mjini? Una mabibi zako Kariakoo? Acheni roho mbaya bwana, nyinyi mna roho mbaya. Nyinyi sio watoto wa mjini, nyinyi mna roho mbaya. Mjini hamna, nyinyi mna roho mbaya. Yaani nyinyi mna husda na hasadi, mnaenda kwenye uchawi. Mbona yenu hamyasemi? Nafurahia nguko la mtu, dunia hii akufurahia nguko la mtu. La kwako unalijua? Wewe tangu uzaliwe hiyo V8 umeimiliki. Na ndio maana mimi nawaambia, mkiona watu wanafuata husda, hawawataki nyinyi. Haya sasa, mtu anafurahia, mtu anatangaza mwenzie kupoteza riziki. Hasa nyinyi mna roho mbaya. Halo jamani, mimi nimekuja hapa na jambo langu. Jambo hea, jambo hono. Mambo ya unafiki mimi siyataki. Mambo ya unafiki siyawezi, sijajaliwa na sina shida nayo. Mwenyezi Mungu nusuru na unafiki. Ipo hivi jamani. Mwenyezi Mungu anapokupa mitihani kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kila kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu kakupa mtihani, washikilie wale watu unaokuwa nao kwenye mtihani. Wale wanaokuacha sio watu wako, mdudu wa sikio. Ndio maana unaambiwa kuvuja kwa pakacha nafu kwa mchiukuzi. Pakacha limekuvujia, usoshukuru. Mimi pakacha limenivujia, nikagona maisha yangu. Upo tu, ni ushamba, ni ulimbukeni, ni nini. Hatukatai, vitabu vyote vya dini vimeandika tusameheane, tupendane. Lakini mtu uloniacha kwenye kiu, ukanimnyima maji mimi, nia yako ilikuwa kuniua na kiu. Nikastiriwa na watu, nikanywa maji, nimekaa, nimetulia, nimenenepa mwili unajileta. Nitakukaribisha lakini siwezi kuwa yule. Lakini kuna binadamu hapana. Mpaka mtu akuue tena ndo utajua. Mwenye kiranga apewi pole. Yaani wewe sio tu kiranga, wewe upewi pole, upewi chochote. Na ninakuambia mimi nipo, tutawaona uliowachagua kama watano. Wewe mimi mtoto wa Mwananyamala bwana, mimi Mswahili, mimi Mzalamu, mimi nanongwa. Mimi nanongwa kama mimi nanongwa kama ndimu. Nikiwa kwenye mti na nawili, ukiniweka nitakaa vizuri, ukinigerageza nitakauka. Ndimu yangu huniti kwenye mchuzi wala kwenye chips. Kuchekeana gani? Kusogeana gani? Vya kuuana watoto wa mjini. Mkishamaliza hapo, mpiagane husda mpya, mbaki na madeni, muanze kuchekana kweli. Ufunzwi wewe. Alo, cheke miennenepe. So funzwa na dunia, utafunzwa nana? Dunia ishakufunza. Watu washakufanyia ubaya. Hukatazi kuongea nao, hukatazi kuwa nao. Lakini sio kurudi kwa staili ile ya maisha bwana, mshamba wa maisha wewe. Watu wakuja mna shida nyie. Mie nilozaliwa Mwananyamala, nyumba hii, barabara hii, mie. Nenda rudi.
Nenda rudi za nini kwenye maisha yangu? Nilokula nao shida ndio nitakula nao la. Uko. Sawa shoga yangu tuligombana ila uliniacha kipindi cha shida, ukirudi na kurudisha na kuchekea mpaka huko, lakini ukaribu na Estaki. Watu ndio wanavyoishi kwa mipaka. Palamia watu mjini unautaka umaarufu. Tupo. Leo nime TikTok hii video na siku ya Taobumbuluka nitakuja hapa. Watu tuliashika dada. Dada niliyabeba dada, na leo yamenitokea hivi na yaona na yaongea, na siku ya kikurudia tena nitarudi hapa nitaongea. Waswahili wana mji wao na mji wao mnaonyie na majirani zako. Siwezi mimi. Mimi mwari kwa wewe. Bibi yangu analisha watu pale Mwananyamala Ujiji siku 7 nafundua mimi, nafundua nini? Nisoambiwa nikasikia. Wewe mtu gani usikii? Mwenyezi Mungu kakupa kinuru tena, kakurudisha usopombana na biashara zako, ukafanya mambo yako, unataka tena umjini dada? Umjini upo huo. Umjini upo huo, umjini na wenye mji wao hapo. Bibi zangu pale Kariakoo. Mimi na bibi ana nyumba Kariakoo pale. Nini? Na bado sina pupa ya wao mjini. Usofanya biashara yako, ukafanya mambo yako, Mwenyezi Mungu kakurudishia neema yako. Fanya vitu vionekane. Jipe nuru. Toa sadaka kwa yatima binadamu uyawezi wewe, mnyoshe pombe mtu mpaka asubuhi. Na hao ndio wanaokucheka. Yaani wanakucheka, wanakuzomea, wanakusema mjinga ujijui. Upo bibi unaitwa mjinga ujijui. Huko kote watu wamefuata michechere, wataichukua michechere, na siku ya kukurudishia waamue wao. Mtu ushajijua, damu yangu ya kunguni, nikilala nikijikuna na vimba. Usokaa ukatuliza damu yako pembeni, ukanywa maji mengi, ukala matunda, uweke damu yako vizuri. Umjini unamfaidisha mtu? Bwana mistaki mie. Umjini unamfaidisha mtu? Unasahau tena. Unasahau haraka. Mungu katuumba kusahau, lakini we kiboko. We sasa mimi mtu anikute yule mpumbavu shoga yangu, sitakuwa chizi. Mimi na shoga yangu huyo siwafichi, rafiki zangu naongea hapa TikTok. Huyo mpumbavu subutu nikikutana naye hata kusalimiana ndo nitasalimiana naye vya ubinadamu. Namuogopa. Namwambia shoga yangu na shida naenda kukopa pale, anampigia simu yule naoenda kukopa. Huyu ananiambia mimi nije nikope huko, nikishakopa achukue yeye, alafu muda wa kurudisha yeye anakuwa na deni, aje akope nipe mimi nirudishe. Tukifika ile sehemu ya mkopo mtu kaondoka. Leo huyo shoga kama huyo mimi namrudisha yani? Mpaka kujua mambo ya mtu alokufanyia ubaya, mtu alokuona we ufai, mtu alokuona sawa. Kuna vitu vile mtu unasema hivi kibinadamu ni sawa. Watu walokufanya wewe ukazomewa, leo ndo watu wanaokupigia wewe makofi. We chezo hiyo kachezeni huko so kwangu. Wema tunafanya, na tukilipwa ubaya tunajifunza. Hukatazwi, narudia tena wadada wa mjini, hukatazwi kuongea na mtu hata kama kakufanyia ubaya. Dini zote zinatusi tusameane. Msamee mtu ila muweke kwenye mipaka yake. Unamsamee mtu unamrudisha vile vile. Unataka safari hii sasa akuue, na watakuua. Maana wanakucheka, wanakusema, wanakusorora na ujinga wanakutia. Tena wamekupa jina, wanakuambia mjinga mpe cheo. Si tunafanywa hichi na hichi. Si asokufaa. Yaani mimi watu wanikimbie, watu waniache, nipambane na shida zangu, alafu nirudi watu hao niwakumbatie, nitake kuwaonyesha mimi wema. Subutu, sibonka nwe mashuka nwe nalalia. Na nakwambia siku ya kikurupukia nitakuja na taarabu yangu inaitwa ile mjinga mpe cheo. Mimi tena ninavyoipenda hiyo michezo ya Uswahili. Mimi wewe nakuonyesha Uswahili live. Sikufichi, sikudanganyi, siku nini chochote.
So soma dua ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Alio watoto wa mjini, mambo ya kimjini. Ukiwa nacho ndugu yao, ukiwa una huko kakae pembeni. Sasa wewe unaotafuta maisha kwa shida, badala utulize komwe lako, unenepe mwili, unawirike, umshukuru Mungu, unataka tena kurudi mjini, wamekurudisha. Ukiwa nacho wanakipokea, ukiwa una wanakuacha na wanakusema. Sijui unanielewa? Mwenyezi Mungu kakupa stara, umestirika, bado umshukuru Mungu alikupa stara, akakufanya ukastirika. Utulize komwe lako, uswali. Kama uwezi kuswali, ukae ule maisha yako. Kama ulikuwa na uwezo wa nyama robo, upike nyama nusu ule na ndugu zako na mumeo. Unaenda kukimbilia mjini, unawakimbilia watu walokuacha ukazalilika. Leo hii ndo watu unawakumbatia. Nipo mie Mariamu Idi Kijumbe, nipo mie Mariamu Ubuyu, nipo mimi Mariamu Uswazi Fudi, nipo. Kama leo nilivyoongea hii video, basi mimi nitarudi, na nikisharudi nitakwambia niliyaongea kama nilivyoyaongea siku ya kwanza. Dada, nilicharuka kama shetani kaona nini. Chamba watu sina hata maugomvi nao, na wachamba naambia mnakosea bwana. Eka leo ndo wazuri tupo hapa. Na mlivyokuwa na damu mbaya kugombana wenyewe kwa wenyewe, sasa hivi ataibuka ya kuibuka hapa. Tupo. Yaani sio tupo. Yaani mimi nasemaje? Mimi ndo nimesema nipo, na watu wengine wapo, na wanakuchola, wanakucheka, wamekula, wamekunywa. Hii ndo dunia. Naombea tunaupata. Kwa kwangu mwenyewe sina hela, kanunue mashuka nilale. Mnapendaga wenyewe mkikaa huko kujifariji, kujiongopea eti yule anataka wa mjini ndo atumtaki. Wewe wa mjini unalala wapi ambaye mimi unitaki? Wewe wa mjini unalala wapi ambaye mimi unitaki? Mimi hapa ndo napolala. Yaani hapa mimi ndo napolala na silipi kodi. Upo. Na hapa nimekaa kwangu ndani, naangalia maji. Nikijisikia kaka washa mashine, naenda naogelea kwangu, ambaye mimi watu wa mjini ndo hawanitaki. Na watu gani hao wa mjini? Hao waongo. Hao waongo. Roho mbaya. Watu wasielewane. Kuelewana nini? Nini nyinyi cha kuelewana? Maana mnaelewana na kutwa mnasemana. Mmevaa nguo, mambo yenu yote yako nje. Si ya milioni 4 wala si ya milioni 20. Watu tunayajua. Mnaelewana, mnanafikiana kwa ukaribu. Huo unafiki, mtakuja kuchotana nyayo mlogane, mnasemana kinafiki, mje mtiane husda, mmalizane, ndio kilichobaki. Mnaelewana. La shoga yako lako subutu yapo nje huko yanaanikwa mambo yere. Sasa huko ni kuelewana au ni kuhusudiana? Mnasogezana karibu ili mhusudiane. Wewe Etio ana romba yangu ndio imenifikisha hapa. Roho nzuri ya kununulia watu pombe pia sina. Nina watu wangu. Mimi nina watu wangu. Mtu ambaye alonivumilia mimi kwenye shida na raha ndo nitakuwa naye. Mimi sikurupuki watu. Mimi sio mshamba wa watu. Sijui unanielewa? Mimi mimi walimwalikwa dada. Nikutake ndo tusogeleane. Sipalamii watu mimi. Sijaja na gari la ndizi mjini. Mezaliwa pale Ujiji, nacheza rede barabara ya lami hii, na sijawahi kugongwa na gari hata siku moja. Nyumba yetu hii lami hii, Ujiji Mwananyamala. Sijawahi kugongwa na gari, na rede nimecheza Mwananyamala. Sujudie watu. Huo muda wa kusujudia watu sibwa nikakimbilia midindiko huko Mwananyamala Tandale niende zangu kwa miguu. Kusujudie wewe nani? Na lomba niache na lomba yangu. Sitaki mazoea, usinizoee. Wakuanulia pombe na wajua, wakukaa nao baa na wajua, wakucheza nao shughuli na wajua. Mimi sina shida ya watu.
Hizo shughuli za kutwa makeup, hizo hela za makeup si bwana ninunue umeme huko misikitini na kanisani nitoe sadaka, Mwenyezi Mungu anipe mwisho mwema, nusuru na husda na hasadi. Waliovamia mji wako wapi wakina Chioma? Yuko wapi Chioma? Shamtia husda kapumzika. Eti mjini ya umtaki. Jiliwazi. Napandisha ngazi naenda kulala, na shuka ngazi naenda kutafuta hela. Sasa wewe sijui wa mjini umebahatika nini kupaka lotion. Mnajichubua kama nguruwe. Mimi mjini haunitaki kweli. Sijawahi kujichubua, sijawahi kupaka hata kopo la Carolite. Nasoma shule, shoga zangu wanapaka Carolite. Sijawahi hata kuipaka. Futa langu la nazi limepungua sana, futa la mafuta ya kula. Mimi we, shindane na mimi, shindana na choo changu. Choo, so mimi, choo. Umjini ndo nini? Kutwa mnakaa mnasemana huko. Kutwa mnakaa mnasemana. Mtu kaolewa juzi tu yuko baa na mwanamume mwingine anakula madenda. Huo umjini ushamba. Uachi ubabaifu. Na roho mbaya ninayo. Sina protect maisha yangu bwana wewe. Hizo roho nzuri kutwa mnasemana huko. Nyewe wenye roho nzuri kutwa mnasemana huko. Mdomo wako mbabuka. Ndio, si wangu. Alio, na kokote naingia hata na ndala. Jiamini mtoto wa kike. Jisimamie mtoto wa kike. Watu walikuacha wakakunadi, ukatolewa hadi grupu. Tuko Nairobi unanionyesha, angalia, nimetolewa grupu, naambiwa mimi ndio mbea wa grupu, leo ikoje? Ndio maana na yeye unamnadi mwenzio. Kapokea milioni 4 ya mchezo, alipi vizuri. Anataka milioni 20, unamzungusha. Sema yote kama nyewe wasemaji. Eti tusameane. Msameane, msogezane karibu, mtoleane siri, mfedhesheane. Nyinyi mmesameana nyinyi? Mnaelewa hata maana kusameana? Sameana na mtu muweke mbali. Adui ni adui tu. Kama wewe kweli mwalimu alikwa na una watu mjini, wewe ni wa mjini, wa kimjini, mbona umetoa majukumu kabla ya kurudishiwa ulichotoa? Si walikuacha watu la madapo hapo, watu walikuacha nguo 2 ukaivaa nguo moja. Husda ndo husda. Mtasha karudisha hela, Dani karudisha hela, na yule MC wa kike akasema bifu la matajiri wangu, bifu la kwangu. Leo hii sujalikwa wewe. Mwenyezi Mungu anusuru. Hukatazwi mtu kuamua kufanya shughuli, lakini angalia umezungukwa na kina nani. Fanya shughuli yako na wale watu wako. Kama hela inakuasha, peleka watu 10 Zanzibar huko mkaenjoy, kuna mahoteli kulala kwa siku hata $1,000. Katumie hela yako. Sio natupa hela kwa wafadhilaka wapondaka, mkitoka hapo mnakuja kusemana tulikuwepo. Umesemwa hapo kwenye shughuli. Tulotumiwa video tumetumiwa, tulotumiwa screenshot. Wanakucheka hao walokunywa bia zako na pombe zako na nyama zako. Wageni waalikwa eti hujialikwa kwa sababu mababuka mdomo. Subutu. Na mikopo taasisi 4. Mimi mwanamke wewe. Na mikopo taasisi 4 na zote sijawahi kulaza rejesho. Jina langu Mariam Darweshi, niangalie. Huo mkopo mmoja tu binadamu mwenzio kakwama. Rafiki yangu uko kwenye nafasi ya hela, kijumbe nisaidie. Mbona unayagagaza huko? Kama wewe mwanamke kweli umesamehe. Tumeajuaje tulokuwa nje tuko kwenye saiko yenu? Na mikopo taasisi 4 na sijawahi kulaza rejesho. Nilichambwa na Uswazi Food nikaambiwa nitahudumia nzi nitafunga. Sijawahi kufunga Uswazi. Na kuhusu swala la shughuli, mimi sio mshamba wa mashughuli. Kwanza sio mambo yangu. Wanaonijua wanajua. Huo muda wa kwenda kufanya makeup nijilipue pia sina. Ngozi yangu najijua, naishi ninavyojijua. Siishi kwa kushobokea watu, kwa kuwashobokea nyie. Wewe mimi sio mjinga ajijui, wewe ndo mjinga ujijui. Walokuharibia ndo unaenda kuwakumbatia. Hukatazwi kusameana. Watu waishi kwa mipaka. Badilisha kuwa na watu wapya.
unakongoloka kila siku unaenda juu. Umebakia kichwa tu kama yananiliu. Wale watu wa kwenye pikipiki wanaitaga nini yale? Umebaki kichwa kama helmet. Usokaa ukajitafakari. Mke wa mtu unakaa na mwanamume mwingine ba. Unadhani wanakupenda? Mimi nilikuwepo. Hao unaokula nao ndo hao wanaokusololeni. Habari ndo hiyo. Tutawapa vizuri tu, siwape nyie. Nani mnachekwa? Mnachekwa babu we. Mimi mwenyewe kuna watu wananicheka. Ndio kuna mtu kaenda kucomment kwa mabruki. Anamtoka mjini, sio na nini? Analomba kama nini? Nalomba nalala napanda na miguu na shuka na miguu. Yaani mimi lomba yangu ndio imenifanya nikitaka kwenda kulala napanda gorofani, nikitaka kwenda Uswazi Food na shuka gorofa. Wewe mwenye roho nzuri una nini? Wewe hiyo roho nzuri yako imekupa nini? Ndio mnawafanya watu wajifanye wana roho nzuri, wanawanunulia pombe, wamewajaza huko ukumbini, mnawasema, mnatuma na screenshot. Bwana umesemwa juzi bwana we. Usiambiwe wewe nani? Ma DJ wapo kibao, ma MC wapo kibao, ila wewe ni mtu wa kujipendekeza, unajifanya unasahau. Unanipigia simu usiku mimi unalia. Bona yuko wapi Bona? Kuna mtu alikuwa na kelele kama Bona? Kuna mtu alikuwa na kelele kama Chioma? Ujifunzi wewe. Bora uonekane una roho mbaya kuliko roho nzuri ya kinafiki. Habari ndio hiyo. Mnausidiana, mnatulizana pale, mkimaliza mje mtafute wachawi, hamlogwi. Mnausudiana na usida zenu kali, watoto wa kike, kali machoko, kali watoto wa kiume. Husda zenu kali kwa sababu mnakula pamoja, mnalala pamoja, mnamka pamoja, amlogwi jamani, mna husda kali. Mtu analala na wewe, anamka na wewe, hapo anatuma message kwa Mariamu anakusema. Wewe unafanya masiala na hiyo husda. Mtaacha kuhusudika, mwe na maisha magumu, mbaki kuwa na madeni, mseme mmelogwa. Hamjalogwa, mnahusudiana wenyewe kwa wenyewe. Na husda ya mtu wa karibu ni mbaya zaidi, unamwambia kila kitu chako. Nataka niweke hivi nije saa 7 ndo ni. Mimi si ndani leo nimeona Mariam Choza amesema mimi naingilia maugomvi. Mimi siingilii ugomvi. Mimi nawashangaa na kuwaambia ukweli bila unafiki. Kwa jinsi ushoga wenu ulivyokuwa bene mkenda kutunzana hivi. Chioma akigombana na mtu na Mariamu mgomvi wake. Yani mlikuwa hivi. Hata kama mngefikia kugombana, kwanza nyinyi hamjagombana bwana wewe. Nyinyi mmegombana, mmerushiana maneno. Nyinyi mnalomba, mmerushiana maneno, mlikuwa mashoga ambao kila mtu amwadimai mwenzie basi. Nyinyi mmegombana nyinyi. Unamkuta mtu ana shoga yake kabisa, shoga anatembea na mume wake, anaharibu familia, anafanya kila kitu, na uwezi kukuta upumbavu kama huo. Na kingine, mimi kilichonifanya niingilie zaidi, uwezi kushangilia mtu kuanguka. Mimi ni muhenga jamani. Sitaki kumtolea mfano mtu yote, mimi mambo ya unafiki siyatakagi. Najitolea mfano mimi mwenyewe. Benki walinipiga barua mpaka kufikia kuchora nyumba yangu, wanataka kufanya mnada. Yani nyumba yangu mimi iuzwe na benki. Mimi sio mtu mwingine. Na wakati hayo yote yanaendelea, nimeweka dualisi yangu bondi imekaa kwa mtu miezi 5. Mimi hapa Mariam. Kwa hiyo kuanguka, kukwama, kunini kwenye maisha imo. Na huwezi kukua kimaisha kama hujapitia hizo changamoto. Gari yangu imekaa bondi kwa mtu miezi 5, gari yangu dualis. Benki wamenipiga barua, wamemaliza barua zao zote 3, wamekuja wamechora nyumba inaingia kwenye mnada iuzwe. Sina hela mkononi, sina hela kwenye simu, sina hela kwenye akaunti yoyote. Huyo mimi. Kwa hiyo mtu unapomuona mtu anamcheka mwenzie eti kisa kashuka, kisa kafulia, kisa madeni, ni ulimbukeni na roho mbaya ya maisha. Ina maana roho zilikuwa zinawauma na vile vitu vya mwenzenu. Haviwezekani hivi vitu havikai sawa bwana. Kukosa kumeumbiwa kila mtu. Kukosa kumeumbiwa kila mtu. Kwa sababu benki pia wana taratibu zao. Watakupigia barua ya kwanza ina muda, ya pili ina muda, ya tatu ina muda. Kuna mtu anataka kupigwa barua na benki. Kuna mtu anataka mali yake iuzwe. Angekuwa anataka mali iuzwe asingekuwa nayo. Wewe mbona una V8 kama rais? Wewe V8 mbona una kama rais? Yako V8 iko wapi? V8 gari bwana. Mimi mwenyewe uwezo huo tu sina. Mwenyezi Mungu akinifikisha nataka niwe nalo niliburuze. Vya unafiki navyo siviwezi bwana wewe. Kuogope nani? Unaambiwa tu kweli, wewe ni wa kuambiwa. Mtu kwa vile alivyokuwa na vile mlivyokuwa, hata kama yeye anakusema, hata kama yeye anakuloga, hata kama nani, mtajua naje kama mnalogana, unalogwa kama na wewe sio mwanga, nyinyi wote wanga. Mkigombana kidogo tu mambo yashaenda ICU. Mkigombana kidogo tu mambo yashaenda mitandao. Watu wanagombana.
Watu wana magombana kwenye makampuni huko. Mtu anamweka rafiki yake wanafungua kampuni inafika anazalisha mabilioni, watu wanagombana mabilioni. Itakuwa nyinyi tu kelele za kuuza vijiola kila siku nyinyi nani? Jifunzeni kwa watoto wa mjini wakina Masimba wale. Jifunzeni kwa wenzenu. Na mjini huo pia hamna. Cha kufichwa nini? Mjini huo pia hamna. Hiyo ni roho mbaya. Ukiona mtu yote anafurahia mtu kuanguka, hiyo ni roho mbaya. Angalia kidonda chako, usiangalie kidonda cha mwenzio. Una maisha gani? Wewe na mimi tunachekana, tuna maisha gani ya kukaa kumcheka mtu? Mbona mimi mwenyewe na watu wangu nakaa na wacheka, lakini sio vya hivyo. Alimfanyia Mwaseba, sijui. Sawa, huyo Mwaseba alifanyiwa kwa muda wake, karudisha Mwaseba. Wewe alikufanyia lini hivyo? Naona watu kwenye comment mnakuja mnajiliwaza, karma alimfanyia Mwaseba. Wewe kakufanyia lini? Malipo analipa Mungu, acha kuhukumu binadamu. Mungu tu kumkosesha riziki. Haya, angalia sasa. Leo mnafanya shengesha, kesho mtu kaweka milioni 41. Subutu. Leo mnamfanyia shengesha, kesho mtu kaweka milioni 41. Subutu. Mimi mwenyewe hapa milioni 41 sina kwenye simu, sina keshi, sina benki. Milioni 41 mbali. Na mdomo wangu huu hapa. Akaunti yangu ikikana milioni 10 naona kama bilioni. Milioni 10. Wewe mtu kalipa. Hata kama kahamisha, anahamishika ndo maana kahamisha. Okay, yote kwa yote mada yangu sio hiyo. Mada yangu, wasichana tupendane vya ukweli. Wasichana mna maneno bwana wewe, na mnajua kuyaunda mkayasuka. Maneno madogo. Kama mtu ushaamua kuwa adui yako, na awe adui yako, kaa huko nikae huku. Kama mtu umemsamehe, msamehe kutoka moyoni. Wasichana mna maneno bwana. Wasichana mna maneno. Alafu nimekuja kugundua wenyewe kwa wenyewe mpendani. Mimi nikiwaonyesha hizo DM zangu, watu wengine wanaonipa mafaili ni watu wenu nyinyi ambao wengine mlikuwepo kwenye hizo sherehe na mnacheka mna nini. Hapo huyu bwana kazidi bwana. Alikuwa anapelekewa machakula hadi kwenye hotpot. Nilikuwepo. Na yajua ushai kuletea kwangu chakula kwenye hotpot. Hata kama mtu mbaya ana mazuri wake, kama anakuloga na we mloge. Kulogana bwana. Kama anakusema na we mseme, lakini sio vya hivyo. Watu tutashangaa, watu tutaona anaonewa kwa sababu yeye hana hayo. Nimeona umemtumia message umeniambia umekuwa muongeaji wake. Mimi sio muongeaji wake. Mimi naongea ukweli. Kwani mimi na yeye hatujawahi kumsema Chioma? Bisha. Tushawahi kukaa kumsema huyo Chioma karibia lisaa. Mimi na wewe tushawahi kukaa kumsema. Umelisikia wapi? Umeliona wapi? Limepostiwa wapi? Kusemana ipo, kusemana ndo habari ya mjini, lakini kuna ile mipaka yake. Mnasemana mmeaminiana yenyewe mseme fulani vinaishi. Lakini sio jambo linatokea hapa liko kule. Jambo linatokea kule liko hapa. Maneno ndo maneno, na yule mwingine ndo hatajifikirii. Yeye labda ndo kaamua kumkopesha mtu paka unakopesha milioni 40. Wewe ni una hela, wewe ni tajiri. Sasa tajiri unafuataje mkumbo wa maskini wa kina Mariam Uswazi kama mimi? Mtu paka anakuja kukukopa hela unamdai milioni 41 na kaeka VAT. VAT tunaizungumzia milioni 200. Au ni matajiri walikuwa wanacheza michezo yao ya kitajiri. Sisi maskini tunaingilia vya nini? Kama wewe umeenda kuvibeba kwa kadada ukaviingilia ukavipapisha, na mimi naviingilia. Mimi sichezi na Chioma. Mimi mwenyewe mimi na yeye na mambo yangu. Mimi sichezi naye, lakini kwenye ukweli nasema kufurahia anguko la mtu hilo ni roho mbaya. Na hiyo michezo mnaipenda, mmeifanya hadi kwa Bona. Choko kibao, Bona akiwepo shughulini, yule anamchukua Bona live watu wendi. Kama sio roho mbaya na kuingilia kazi ya Mungu kitu gani? Mna roho mbaya bwana, pendaneni vya kweli. Na kama mnasameheana muwekane karibu, wekaneni vya kweli. Mna maneno sana bwana wewe, mna maneno sana. Muambiwe bwana, hakuna wa kuwaogopa bwana. Mimi ndio siwaogopi, nawaambia wote ukweli. Maneno yapo, maneno mnayapenda, kuogopewa mnausujiwa. Sio kwa mimi ukweli pale nasema, huyo Mariam sio shoga yangu, huyo Chioma sio shoga yangu, au wengine sio shoga zangu. Tumejuana, tumesalimiana, tumeongea, lakini penye ukweli nasema. Na kama mtu unaamua mtu awe shoga yako, mkigombana stirianeni. Kigombana ndio mambo ya waganga. Mbona mlivyokuwa mashoga msemi mambo ya waganga? Na kama mtu paka unajua mwenzio mwanga anakuloga, kama mlikuwa mlogi wote ilikuwaje? Wote wanafiki. Mlikuwa mnaloga wote wanga. Unamtaja mwanga mwenzio baada ya kugombana.
Kwa nini wakati ushoga uko benebene usingetukua unatuletea hizo drama? Shoga yangu anapenda waganga. Mkigombana ndo mnakuja mnajifanya mnalogwa, sijui mnapenda waganga. Hamna chochote, mna husda kali. Juzi nilisema na leo mna husda kali. Huwezi kufurahia anguko la mtu. Huwezi kufurahia anguko la mtu. Na bado nyinyi hamwajui watu walioanguka. Hebu amkeni, zungukeni mahakamani. Nendeni Kisutu kule. Anzeni kuzunguka mahakamani muone. Mtu mali inagawanywa na mkewe, mali aliyoitafuta kwa shida. Mtu mali inagawanywa na mumewe, mali aliyoitafuta kwa shida. Mtu nyumba inauzwa. Yani hangaikeni mahakamani muone watu walipokuwa na shida, watu walivyofulia. Mtu anaweka vieti bondi milioni 41 kelele. Kusemwa. Inasemwa mitume. Sisi wenyewe mpaka tunajiita tunawaganga. Ina maana hata Mungu hatumwamini. Kusema na nini? Badilikeni, pendaneni kweli. Umri umeenda bwana, nyinyi wakubwa. Mimi na nyinyi wakubwa. Lakini kila siku mambo yale bwana, tushakuwa tubadilike. Sasa hivi tutafute ugali bwana, maisha magumu bwana. Maisha magumu. Weka vitu huko bwana, usiingie huko na rekodi. Maisha magumu, tubadilike, tutafute hela kula. Maisha magumu, tubadilike, tutafute hela za kula. So kila siku maneno, tumechoka. Matajiri wana maneno. Ndani benki huko mkaone watu miakaunti na mabilioni na matilioni. Mamake unamkuta mtu bilionea na hata Instagram haijui. Si tuna hela, tuna makelele. Tushapata hela kula, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hizo tunaleteana husda. Tena mwanzo na mwisho. Kama na ushoga yako mmependana, pendaneni, msituoneshe. Lakini mkituonyesha mapenzi yenu, mkigombana, mkialeta Instagram, mkialeta wapi, tunaingilia. Hususan mimi ninaingilia vizuri. Jumapili njema jamani. Dawa kupikia familia.